Kama tulivyokwisha kuona kwenye kipindi kilichopita kwamba mmiliki, yani owner, yeye ana jukumu kubwa katika kuhakikisha kwamba anatoa wazo la nini ambacho anakitaka katika mradi wowote ule ambao unatakiwa ufanyike katika sekta ya ujenzi. Ikiwa owner atatoa wazo na wazo lile likachukuliwa pamoja na wataalamu kwa ajili ya planning and design, owner atakuwa na wajibu wa kufinance mradi ili uweze kutekelezeka kwa viwango vinavyotakiwa. Nilisema hapo awali kwamba nini ambacho wataalamu wanafanya. Wataalamu wanakutengenezea design, lakini pia wanakupatia specification, kwa sababu kila design ina specification zake. Kweli ni kwamba design hazifanani na specification zinatofautiana kulingana na design. Changamoto kubwa inayowakumba owners wengi ni kwamba owners wengi au wamiliki wengi wanatumia mifumo ya force account. Mifumo ya force account ni mifumo gani? Ni mifumo ambayo mmiliki anafanya kila kitu na fundi anachotoa ni labor charge peke yake, yani nguvu kazi. Kwa hiyo mmiliki anakuwa na wajibu wa kununua material, anakuwa na wajibu wa kulipa, anakuwa na wajibu wa kufanya kila kitu isipokuwa ufundi peke yake. Sasa hii ni riski kwa sababu clients wengi au owners wengi au wamiliki wengi wa miradi sio wataalamu wa masuala ya ujenzi, sio wabobezi katika masuala ya ujenzi. Inapokuja kwenye masuala ya kununua material, wengi wanashindwa kujua material yapi yanafaa kwa ajili ya eneo gani. Ukweli ni kwamba mtu yeyote anaitwa mtaalamu lazima kujibu swali la kwa nini tunatumia kitu hiki na kwa nini kitu hiki tunakiweka mahali hapa. Sasa hii changamoto inawakuta wajenzi wengi, na wajenzi wengi sasa inafika mahali wanawategemea tu mafundi wanaojenga au wanawategemea wauzaji wanaofanya nao biashara katika maduka ya vifaa vya ujenzi. Katika hali hii, majengo mengi yanakuwa katika hatari ya kuisha chini ya kiwango au kuisha katika ubora ambao sio stahiki. Sasa ili kuepukana na changamoto hizi, nini mmiliki anapaswa kufanya? Moja, ukisha kuwa na pesa, ni muhimu kuunda timu itakayo kusaidia kutekeleza mradi wako katika viwango unavyotaka ili ubora uliokusudiwa uweze kufikiwa. Ukishamaliza kuunda timu yako, ni vizuri ukaiwezesha, ukipatia pesa timu hiyo ili iweze kufanya kazi, kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika bure chini ya hili jua. So ni muhimu kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika katika utaratibu uliowekwa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika vizuri. Kupuuzia wataalamu ni kujiweka katika hatari ya kumaliza mradi chini ya kiwango, lakini pia kwa gharama za juu zaidi ya zile ambazo ungezitumia. Watu wengi wanafanya hivi wakidhani kwamba wanaokoa gharama, lakini ukweli ni kwamba wanaingia katika hatari ya kumaliza miradi aidha ikiwa chini ya kiwango au kwa gharama za juu zaidi ya zile ambazo wangeweza kutumia kama wataalamu wangekuwepo. Natamani kujua kutoka kwako, kwenye mradi wako wa ujenzi, ni makosa gani uliwahi kuyafanya ambayo unasema kama ningejua nisingefanya hivi? Tuandikie kwenye maoni. Mimi ni Eman Paul na hii ni Limbo Nation Academy. See you next time.